Cheza Lotto Moto. Naitwa Ann Kadhambi kutoka Kajiando. Nimekuja hapa sababu ya school fees ya sister yangu. Shida ilikuwa gani? Shida ilikuwa school fees ya school sister yangu. Eh. Ya sister yako. Eh. Na nisikia hiyo maneno ulikuwa umesema mpaka kuhusu mzazi na vitu kama hivyo. Now Ann. Yes. School fees ya dada yako vile tunaongea saa hizi. Eh. Imemalizwa. Ati na washukuru sana na nashukuru hata Mungu mwenyewe. Neema ya Mungu. Imemalizwa. Shule dada yako asiende na matatu. Hiyo ishamalizika. Kuna helmet mbili, si ndio? Eh. Shika hiyo. Apo. Hiyo ni yako. Operation school fees kumaliza, nimekaput kwako. Naambia Mungu asante. Na LottoMoto mzindi kuicheza, ni ukweli. Kwanza mzee wangu hakuwa anaiamini. Na hii hata nikimpigia simu. Tafurahi sana na washukuru sana. Kwa majina naitwa Bella Achieng kutoka Kibira. Nilifika hapa LottoMoto kwa kupitia TV. Watoto wangu wakatuma ujumbe. Nilikuwa naitisha school fees kwa sababu mtoto hakuenda shule. Na uliniambia shida ilikuwa gani? School fees. School fees. Na renti ya nyumba. Mm-hmm. Lakini sasa ujumbe ulifika. Mm-hmm. Najua itatimizika. Itatimizika. Bella. Mm-hmm. Kama hasla. Mm-hmm. Shika huyo. Umesika. School fees. Yeah. Alikuwa ni mtoto ama alikuwa nani? Shali, mtoto. School fees yake yote. Mm. Na ndiyo hiyo bahasha, hiyo ni hasoli yako. Na umake sure kila kitu. Kitakuwa kiko sawa. Sawa sawa. Mtoto wangu alika kwa nyumba wameniongelea vibaya. It's okay, Bella. Nimeshukuru sana. Nimeshukuru. It's okay. Shukuru LottoMoto. It's okay. Mungu awasaidie. Karibu. Ongeze muda na nguvu ya kuongea. Karibu. Washukuru sana. Yani, sijui nalia hasira, sijui nalia furaha. Usijali Bella. Sawa. Imefanyika. Sawa sawa. Imetimizika. Nimefurahia sana na ninaomba hii kitu kumbe ukweli ni ukweli. Watu wote wa Kibera, hata wenye wameniona, hata wenye wanioni, wacheze kwa sababu ni ukweli. Unapewa kwa mkono kama ni school fees vile nililia. Nimelia mpaka hata furahi imefanya nimelia sana. Lakini nimewashukuru. Hata mtoto wangu amefurahi, mimi pia nimefurahi kwa sababu nimelia machozi ya asali. Eh? Nimewashukuru kabisa, Mungu awaongezee na nimefurahi. Hata sijui siwezi hata pigia kelele, sauti imepotea kwa sababu ya furaha. Kwa majina naitwa Nancy Kagendo. Mimi nilitumia watu wa LottoMoto message last week. Wakanikontakt, wakanipigia simu, wakaniita. Nimekuja kwa show, wamenipokea vizuri. Nimecheza LottoMoto, nimeshinda zawadi yangu ndio Thamos. Na baada ya hiyo, wamenishughulikia school fees. You had a very amazing story. Shida kwanza ilikuwa nini? Ya kwanza ilikuwa ni mtoto school fees. Hiyo mshaanza kunisotia kitambo. Sasa hivi tunaongea na wewe hiyo ishaanza. Hata nishapata message ya transition ya first nishapata. Ya pili nayo shina standard kanya aibu lakini nasema tu. Mm-hmm. Ni kitanda. Kitanda. Kaukeka bed sheet. Mhm. Yuvumbi na rudi juu. Mhm. Mtoto wangu anakuwa kisti. Hiyo tindi imepita ameanguka kwa kiti kutoka kwa kiti 3 times. Nilikuwa naomba msaidie na mattress mbili na deka to share. Yote. Nasi, cha kwanza ni shati yako ya operation, Maliza. Asante. School fees. Asante, Mungu awabariki. This is 20,000 shillings. Shika. Make sure your kitanda imetengenezwa. Mahali pazuri watu waweza kulala tafadhali. Sawa sawa.
Asante. Imeisha. Na wakirudi kwa nyumba kuna mahali wanaweza kulala. Asante na Mungu akubariki pia. Thank you. Bariki pia LottoMoto kwa kazi nzuri mnafanyia watu. It's okay. Na watu mko point chezeni LottoMoto jikitu ni yake na kweli. Yaani watu kuna roho ya kusaidia ni watu wakarimu kabisa. Mungu azidi kuwabariki na Mungu azidi kuinua mipaka yenu kuzidi kusaidia watu wengi. Kwa hiyo tunaambia ni asante na mbarikiweni sana. Naitwa Stacy Imali, nimekuja LottoMoto. Nilikuwa na shida ya school fees. Shida ilikuwa gani? Mtoto school fees, niko na watoto wawili. Mm-hmm. Mmoja ana join university. Okay. The second one is in form 4. Mm-hmm. But ako home because of fee. Okay. Mm-hmm. So wote wako stuck nyumbani. Wa university vile inafaa aende, but hizi enda kajalipa 7%. Mm-hmm. Alafu pia vituka laptop, simu, ni compulsory. What is he studying? Mechanical, amitio mechanical engineering. So he needs a laptop and? A phone. Okay. Mm-hmm. Because alikuwa asha jaza hizo vitu, zilikuwa zijazwe, so he needs a phone, ndio vitu ziki go through and atumiwa messages kwa simu yake. Good. Alafu laptop, walisema laptop tu ni compulsory. Haizi soma bila laptop. So hao ni watoto wawili? Hao ni watoto wawili. Hao watoto wawili? Operation Maliza school fees ya moja. Thank you. Tunamaliza hiyo. Operation school fees ya wapili. Wow, thank you. Kama ni simu, usiwe na shida. Wow. Hapa ndani nimeweka pesa ya university. Mm-hmm. Naitwa nini? Shule yenyewe? Tuk. Tuk. Technical University. Pia nimeweka pesa ya laptop hapa. Okay? Mm-hmm. For confirmation, kuna hiyo pesa yote. Ya huyo mtoto, aliye nyumbani, na mwenye anaenda university. Asante sana. Sawa sawa. Mm-hmm. Nisikia kwamba mtoto alikuwa anaenda mpaka library kusoma. Hata kwa nyumba. Alikuwa anasomea kwa nyumba. Rudisha mtoto shule. Asante sana. Sawa sawa. Yeah. Na make sure ame pita. Kwa sababu watazamaji, ndio wachezaji, na ndio wasaidizi. Kweli. Stacy, thank you. Thank you so na much. Na watakuingia shule. Asante. Asante sana LottoMoto. Na appreciate. Through hii program ndo tunajua vitu zingine. Asante ni sana timu ya LottoMoto. Mbarikiwe. Tuache kudanganyana. Hapa mali safi, mali mbichi, kijani kibichi. Tuko Lucky Game. Tunashibishana. Dial star 570 hash. Chagua sanduku ya Lucky Game. Utapata sanduku saba zinakungoja mahali pale. Chagua yako. Mali kibao, tuko na viti, tuko na vifriji hapa. Tuko na TV, tuko na microwave. Na pia tuko na chapa. All happening kwa star 570 hash. Jishibishe.